mkembe wa hata. Karibuni sana to Cele's Reflection. Next time nikiwork from home takuja na chai. I promise. Chai nitaleta. So karibuni sana. I am working from home again. Na leo it's not work. Acha nisiite work. Leo ni fun. Like see, okay, hata ikuangi work by the way. Inakuanga more of fun. Ni fun. Ni kitu tu inanijazingi nikiongea naye. So leo niko na mgeni. So today I have a guest. And the guest is my sister, Clemens. Clemens. Yeah. Ni mwoga. Wa wevi yetu. Hi. Clemens nimempata off guard. Ile kabisa. Ile hata wanaweza wambia. Nimempata off guard. So Clemens amekama tukisalimiana tukaongea vitu mbili tatu nikamshongoja. Nilikuwa na shoot kitu. Lakini kuna venye hata wewe unaweza kufix to shoot kitu because there's something we've talked about. So Clemens, ebu jintroduce. I'm Clemens venye Cele amesema, a mother of one, mwana biashara. Nimekuja kumsalimia Cele. Bas. Mkishasikia mwana biashara, nimekuja kumsalimia. Mnajua tu ni wapi. Ni wapwani. Clemens, karibu sana. Asante sana. Ni watu wazuri sana wa Cele's Reflection. Okay. Hawaumani, mm-hmm. Hawakuli watu. Mm-hmm. So just usiogope sana. So Clemens is my sister. My sister-in-law. But tuliongeanga story ya in-laws, mkaniambia tuitange in-love. Like my mom in-law. Tushayongelea story ya in-laws. Like what do you do when you go to the in-laws. Tushayongelea how my in-laws are. So today, nilikuwa naongea na Clemens na another friend of ours. That is when I realized. Okay, maybe nimekuwa tu nikiassume. That not everyone wana relationship poor na sister-in-laws wao. Specifically, sister-in-laws. That's why I have Clemens. She was around, then kulikuwa na bestie alikuwa. So, akoseleza, oh, ni sister kwa mani sister-in-law. Nikuwa ni sister-in-law, but uweze nangu kusema kila mahali ati ni uni sister-in-law. Exactly. Mi usema uni sister angu. Mm-hmm. Ukiniuliza, kwani kwenu mko wanne ama, ndo nitakuelezea uni wife ya bro. Mm. So, katika yo story ya hizo tu my introduction, like, in the first 5 minutes, nika realize, wait, hii inaweza kuwa topic fiti sana. Because most, apparently, I didn't know, most people don't relate so well. Mm-hmm. Which nika tu ya in-laws, nika tu ya mother-in-law, ni kitu tu, like, siyati ni lazima mrelate vizuri, but that's why I brought Clemens. Clemens, nikamwambia, sasa Clemens, leo nataka, aniambie, like, what was your reaction when you first met me, na mimi nikuambie. Like, sasa uh-huh. Situongea. Juu, yeah. Kwa kawaida nge kwa msia kinyuliza, sasa leo narelatingaje na sister-in-law yako. Sasa juu wako hapa, haina haja nipige story. Wacha aseme, na mimi niseme, like one-on-one. Hii ni kitu jai niambia bila. Na ndo nakwambia, as real as you can, sema. Nilikuona mara kwanza nikakuangalia juu chini, nikakuangalia, nikasema. So, nataka tu niambie. Mi nitasema, venye niliona mara kwanza, na uo niambie. And then you guys, kwa comments, uniambie relationship yako na sister-in-law. Sister-in-law na kiswahili tunamuitaje? Wifi. Wewe. Wifi, Wi-Fi. Yeah. Wifi, sister-in-law. Mkwe ni? Mkwe. Mkwe ni nani? Najua tu ni jina ingine hapo ya heshima. Eh, ni ya heshima tu ni. Mkwe ni. Najua tu ni in-law somewhere. Like ni in-law somewhere hapo. So, mimi ningesema sister-in-law ni mkwe. Ni wifi. Wifi. So, niko hapa na wifi wangu. So, Clement, go first. Hey, nilipo kuchana na Cele. Imagine me sikusikia anything. I just nilikuta. Siti sikusikia anything kwa ubaya. Nilikutana, tukaongea. Nikakwambia, unakumbuka tulikuja ukaingia. Ukasema, haya, huyu ni nani yuko hapa? Ni tulimit mara kwanza Ruaka. Nilikuwa kwa nani? Kwa bro. Akakuja, tukaongea. Mimi naitwa Clemens, naitwa Cele, alafu kitu fani tulikuwa wawili. Hakuna mtu kutu introduce to each other. Yes. Ulikuja ukaambua kuna mgeni kwa nyumba. Endo mkalishe. Manake bro alikuwa amesafiri.
enda umkalishe. Yeah, so even though na mimi nilikuwa kule, nilikuwa I think second year college. So nimepigiwa na bro KMC. Kimbia roka kwa nyumba yangu niko na mgeni na juu nimeenda job, enda umkalishe. Jisa mgeni ametoka coast. Hajui Nairobi vizuri. So na huo mgeni aniambi ni nani. So mimi naenda napata once day pata brother yangu na dem. Also so that you understand me and my brother relationship yetu kuna respect kabisa. Kuna ni miaka sita. But nili awe ni small sister. So hata wei nisikuna natuvulana uvyovyo. Nisikuna natuchali, tuchali uvyovyo. So PSJ ona natudem, tudem uvyovyo. So this was the first time I am meeting a girl in my brother's house. Of course, haizi kuwa mama safi. Nahuambia. Haizi kuwa aliosha vyombo na kaka. Nahuambia. So mi nimeenda, nimepata Clements kwa nyumba. Na surprisingly, I think juu nilikuwa kasichana kadogo ka college. Wewe ulikuwa ushaenda hustle, umefanya hustle sana. Imagine, umekaa sana, uko nje. So Clements alikuwa na vitu too interesting. One, amevaa human hair. Kai, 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 human hair. Na sikujua ni human hair. Nilikuwa zile za... Sitaki kujichora, kujichora. So nilikuwa zile za namshika nywele. Unajua ile tukiosha vyombo kitchen nikiosha najipata tu namuuliza maswali sana hata sasa ndio na realize. Yeah. Ni nywele yako? Ni nywele yako ya ukweli? Mm-hmm. Ambia hapana, hii nimeweka track and so like nimeingiza tu lines to really to weave. Ah tunakaka. Hizi ni kucha zako? Fail. Yeah, anime kwa stickons. Mm-hmm. Oh. Unajua ukiwa kule ujui hizi vitu. Unatoa piece pesa ya stickons na pesa ya human hair. Imagine. So me that was my experience. Yeah. Nilikuwa like, hey, umstana ni high class. Imagine. Me? Na ilikuwa tu umstana wa kaida. Zii. Kabisa. Ilikuwa tu umstana wa kaida. Nimetulia. Urembo tu. Ilikuwa tu urembo tu. Alafu... Imagine that sikuwa na notice hizo vitu ama nini, ilikuwa tu urembo, nimekuja by this, umekuja kwa boy wako, lazima kuna venye ukujeka. Oh, so pia wezi kuja ukikaibi. Yes, unajua umekam, lazima ukaipoa, una, hizo vitu kama hizo, but si ati kubaya ama ati... No, hata sisemi ilikuwa na kubaya, mina sema venye nilifil. Nilifil, brother angu manzera did them high class, which is good. Mm-hmm. Nipoa, like kuna feel fit juu, from her, niligia tukula. Kama yo track and so, the next 1 month, nitafuta pesa mpaka nikaena nikaya kwa track and so. Hata kama sikuweka na human hair, walai nilitafuta pesa, nikaenda nikaritouch nywele, nikawekwa hizo weave, track and sew. So, kitambi yangu inafunguka. Nikaenda nikawekwa track and sew, because nimelearn. So you see, me the first impression was like that. Na nikafeel poa juu, uni mtu ananisha vitu, ningependa kukuwa nazo. So uni sister, like the big sister I never had, mwenye atanichanua sana. Na by the way, you've really played a big part. Hapo kwa biashara, juu Clements enyo ni mwana biashara. Bye. Hata ujuambia zile vya, watu wa ukunda zile vya kena unafanya. Mimi, as long kitu si illegal na ni biashara nafanyanga. Lakini napita nayo. Naambia Cele, wacha kukaa hivyo, kuna biashara. Fanya hivi, uza hii, fanya hii. Kitu yote itakuletea pesa na ni kitu ya yenye si illegal. Wewe fanya tu, mimi upika keki. Ikikuja nikiwa kuna kazi ya kusupply, nitasupply. Nikikuja niki... And then nikapa... Brothako pia, anapenda biashara. So, mkapatana. Tukapatana. Tunasikizana, na sikupenda kuajiriwa. Nilikuambia mimi kuajiriwa, niliacha kabisa. Nikasema nikaingia kwa biashara. Na nashukuru, ulijaribu kazi lakini uka... Ya, ulichangia sana. So, me, my impression nilikuwa hiyo. Uh-huh. Me nilifeel motivated na wewe juu. Kucha, hee. Nywele kabisa. Kwanza kuna siku sana the second time we met alikuwa na tracksuit. I think ya Nike. Hata sitawahi sahau hiyo picha iko hapa. Uh-huh. Yaani hiyo picha naiona hadi sasa hivi nikisema Clement ulikuwa na tracksuit sasa home. Hey. I think nilishinda nikishika hivi. Na hii tracksuit ulitoa wapi? Au kujizuia mpaka ukaniuliza hii tracksuit ulitoa wapi? You see when you're starstruck like when you see something you want. Na sasa hivyo ndo inatokanga exactly. Sasa hivyo ndo Cele kuanga tu mrili. Cele ajuangi kuficha. Cele iwe kitu nzuri, iwe kitu mbaya umefanya. Kitu mbaya na ficha. Imagine Cele ala kuanga hivyo. Kwangu na
kwangu wacha tuonge ni sisi juu yetu hata kwangu anakuanga tu hivyo iwe kitu nzuri iwe kitu mbaya anakuambia yenye mamake wala penda kuniita mamake yenye mamake hapa sioni ikiwa poa unaona na sasa from there najua huyu ni dadangu wacha nimsikize ni dadangu mpo dadangu mdogo wacha nisikize venye anasema kwa nini si poa kitu ya kwanza Cele ndo dadangu wa kwanza na wa pili nilikuja kupata kwao. Mimi hana sister. Na sister. Nikakuja nikapata sasa nimeingia mahali nimepata wako na ndugu mmoja tu na dada ni wawili. Na kwake akona ma brothers watano. Watano wenyewe. So ulikuwa hata wewe ulikuwa unaogopa kumitu sister. Sister yuko vipi? Yuko aje? Atakubebaje? Atakuchukuaje? Najua na setup ya Afrika. Lazima tukiolewa tunaolewa na kijiji yote. Sasa ni hivyo. Sasa nikasema da itakuwaje? Itenda. Itakuwaje? Kutenda vipi na kutakuwa vipi? But Cele amekuwa mrili. Venye tu amekwambia, Cele akishtuka la shtukaga tu mrili. Hivyo uliniona hiyo day ni nini ulifeel? Jusa mimi kwako nilikuwa mtoto. Exactly. So ulifilaje? Nilifil kuna dadangu mdogo amekuja. Nikamwambia, unakumbuka nilikwambia twende Quickmart? Acha nikwambia. Kuspoiliwa sasa. Unajaribu ku earn points. Unajaribu ku earn points, Claire nilipeleka saa shopping, Jusa akanikastenda ka college. Exactly. Nikapeleka shopping. Nikakwambia twende tukatembee. Timo anaweza kuambia. Hiyo weekend nilirudi shule the following week story ilikuwa tu payments. Wacha nikwambie. Brother yangu ako na manzi mwingine hapo. Timo angekuwa hapa manze nilipigia mpaka makucha na mshow. Manze DM ya bro akiako na makucha supu. Oh my goodness. Oh, I know some of you can relate hizi vitu. Jumi nilikuwa kisijaiona hizi vitu that close. Exactly. Like niko na mtu anafanya hizi vitu. Vitu. So Clements akanifanyia shopping hapo super na akanipea pocket money. So unaona ka chemistry like CV ikaanza kukua. Lazima ujenge. Ujenge jina. Ukubalike. Unani, lakini uzuri nilishukuru kunipea masharti. Ulinikubali tu venye niko. Unajua shida ni kukubalika. Ulikubali, uliniembrace tu venye niko. Basi sasa mushindwa. Okay, sasa hapa ndio history. Sasa nauliza. Sasa we don't get to choose our sister-in-laws. We don't get to choose our in-laws. Nakuelewa. Sasa nikikukataa, nitaenda nilete brother wangu mtu mwingine. Sasa shida sio. Uneza. Hiyo ndo swali najiuliza kama kama bro amekuja akasema huyu ni yeye and he's okay and he's my work ni kukubali. Kazi yako ni kukubali. Na itabidi umekubali. Na sasa nilishukuru ulinikubali because kuna hizo changamoto kutokukubalika mahali. Lakini ulinipokea, ukanikubali na uzuri wangu, na ubaya wangu, na changamoto zangu, na venye ninakubeba, na kila kitu ulinikubali na moyo mmoja. Ukasema hii safari, tutaendelea tu. By the way, I think Clements alikam, aka replace bro. Like, I'm closer with her more than at her. Exactly. Juu sasa unaona kama sasa hivi. Sasa hiyo ilikuwa back then. Hiyo nilikuwa na admire, na tamani. So here we are. Ameolewa, aliolewa wa kwanza. So mimi nimeolewa wa pili. Nakimbilia nani? Si yeye ndo nakimbilia. Kabisa. Vitu zikianza kukua ngumu sana, sinaanza na Clemens. Exactly. Because wewe ndo uko karibu sasa sana. Sana. Na unafaa nashukuru ulinipatia hiyo. Kuna vitu nyingi tunaongea hata bro ajuangi. Sana tunaongea vitu nyingi. Nasema itaishia tu hapa. Na inaisha hivyo. Hata ajui. Si unajua kuna kale ka kipochi chetu kale. Hajui. Kipochi ya mama. Kipochi. But nikulize. Wewe sasa. Wewe unajua mimi sasa. Mimi niko na sister. Niko na brother. Na kupata. So going hata kwa familia kina team. Kupata brother. I have lived with a boy. I know brothers. Kwenda kwingine nipate sister. Niko na sister. Exactly. Wewe Clemens huna sister. So already hata in your life ulikuanga unaona manzi venye na kumbuka hata ukinaanga your brothers were like so overprotective. Exactly. Haunge date. Exactly. Like she's the last born. She's the girl. The rest five of them ni wanaume. Anaonekana tu pale hivyo na chali wanakuja.
Bala, ilikuwa shida. Hata nilishukuru venye walikuwa kila mtu akaenda kazi kivyake. Ilikuwa bala, but iyo unajua pia walikuja wakaoa kitu moja. Nashukuru mamangu aliniambia. Nikaanza kupata madada wengine. Hata kama tunaishi mbali mbali. Actually you have 5 sister-in-laws. Yes. In-laws plus sasa nyinyi tunakuwa sasa. So before you met me you already had sister-in-laws. Ehe. Lakini kuna kitu mama alinifunza. Manake aliniambia mimi naletoa wasichana watupu. Na wasichana wakikuja lazima niwapende ili wanipende na kuja kuzeeka. Clemens utatoka, utaenda kulea mama mwingine mahali. Sasa tu mimi hakuna mwenye niliona mama akibagua. Hakubagua hata mmoja, awe ana pesa, asiwe na pesa. Lakini kwa nini umebaguliwa? Sijabaguliwa kabisa. Oh. Na ndio hajabaguliwa kabisa. Na hiyo kitu ndo ilinifanya nikikuja nilipoingia kwetu, sasa huku ni kwetu, nilipoingia huko nilikuwa tayari nina msingi ambao umewekwa from your mom. Mom kuja kuishi na hawa dada zangu wengine. Unaona? Sasa and funny thing kwetu umekam na mimi nikatoka. Ukatoka. Na ule mwingine atatoka. Akatoka. So wewe utabaki kwetu. Unabaki. So you see if I okay for instance ningekuwa nilikuwa mbaya kwake, amekam kwetu nimekuwa mbaya. Si nilikuwa college niko home. Exactly. Nimekuwa mbaya kwake alafu nimefika nimeolewa nimetoka. So nimemwacha kwetu, nimeenda kwingine kwenye nipate mtu mwingine ni treat venye nilimtreat. Imagine. Sasa ndo nasema kuwa tu na utu kwa kila mtu. Basa nikuulize, ni nini ilikushock sana venye ulikam kwetu? Culture shock, like was there a culture shock? Like kwenu venye umezoea kuishi ukuje upate madhe kwetu, like sasa kwetu venye kunaishi. Kuna kitu ilikushock? Sema tu. Niseme. Sasa tu. Like sasa. Kama ni mbaya tutaka. Sasa niseme. Sasa niseme aje. Like ni nini ulikam kwetu ukashtuka? One thing, ulikam kwetu bethu aso fikiria ni sister angu like blood sister. Exactly. Like people say, think, wendo sister, bro ndo wakukam. Exactly, watu udhani hivo. Ata kude, ulakumbuka sila, nani, Nera akiwa mdogo ali to confuse. Yeah, mtoto wake akiwa mdogo, alinifuata manzera anitaka nyonyo. Like alini confuse, alikonfuse kabisa. You did my hairstyle and I did your hairstyle. Yes. Sasa ili tukamchanga. Nara alinifuata ni kwa kitanda, mama tulali. Like, exactly. So, nilipokuja kwenye, unajua, mi, baba yangu, I'm the last born, so babangu ni mkubwa na miaka zake, Mungu amembariki na miaka zake. Sasa mimi babangu ni wale, ukikuja, mzee akiingia kwa nyumba, unatoka, unamwachia nyumba. Sasa nikuja like kwa, my own dad, unamwachia room. Anaangalia television yake. Yani kuna hiyo heshima hizo ziko. Sasa huku nakuja. Baba ana story. Anataka ushe hapo na hiyo. Mwone TV. Story of which nashukuru. Wendo umezoea kiketi ni amke. Amke. Sasa ilinchukua muda kwa just. Tutaanza aje, tuongee aje, nana story. Nana story, tunaanza wapi na kila kitu. Madea na story, Selea na story. We na wezi wa unaga story. Sana. Ilibidi maze, nijiadjust, nianze kunani. Manake dadi hata kupigia story, maze kunafika mahali, unasema sasa nitaongea nini. Nitaongea nini. This reminds me, mimi niliwaambianga hivi nilienda kwa ilu saa kwa kina team. Nilipata wase ugomba. Na wase wanaezomba mara kaa 6 a day. Na kuambia. Niliwasho. So, mimi namaliza kwetu, unaweza maliza kukula, umalize kudishi, wewe ndio ulale. Useme good night na uishie. Kwao, ni mungoje muombe pamoja, mkalale. Sasa siku za kwanza nilikuwa na kutafutwa. Naambiwa kesho yake, na jana ulipotea tu, ulienda tu hata tu kuomba. Unajua inakupata ngazile za ouch. Naweza kuwa nilikosea. Of course yet wanakuanga wabaya akikwambia hivyo, but ni hizo culture like you have to learn how. So, hapa Christmas ikianguka, Christmas ikifollow na Monday, you go to church on Sunday. Exactly. And you'll go to church again on Monday. Ushaenda church 2 days in a row.
Mara ya kwanza nilienda church mara mbili zikifuatana nikaambia team. Si ya jana ilisimamia leo. Exactly. Alafu hizo vitu ndo sasa zina unakuja unapata kila familia iko na foundation yake ilikuja kivyake. Sasa unakuja hapa ukiwa mtu mzima na meno yako yote na kila kitu yako yote una have kusema so ulisema your people shall be my people. Utakuja hapo unasema he hapa kwanza soma mazingira jua hao watu nitaishi aje nao alafu ujikubali uko nyumbani. Ujikubali. Unakujanga mara ngapi? Exactly. Kidogo sana. Si, the rest of the year niko peke yangu. Alafu enjoy the moment. Enjoy the moment. Acha kuona ni kama competition ama ni nini tunashindana. I understand. Kuna wasee hata si wao. Like kuna wasee it's not even their fault. Exactly. Like walijipata tu mahali hawaelewi kwa nini kuko hivi. Exactly. You see for us we are lucky. Sisi like unasikia mtu story yetu inaenda mimi na wewe ilianza vizuri kaenda kuna mse hata yeye amejaribu lakini haiwezi and we understand kabisa people have different experiences it's si lazima kila sana ni fault yako si lazima basi tunasema venye like for us it has been so far mimi mpaka inafika like I think nikikount marafiki zangu sana wewe unakuanga kama rafiki na kupata kabisa. Ulikam you came in through my brother but you are more of a friend. Exactly. Unajua hata baby shower tukieka baby shower okay this is now too much. But you see even kwa baby shower you are there like you had to come we've become friends. Sana. And I think hiyo ndo bahati yetu. Bahati. Yeah, we just maybe, yeah. Yeah, imekua. Jupia, you don't get to choose. Unaweza jipata mahali tu chuki ndo iko. Na it's not your na kuitoa ni ngumu. Hakuna kitu utafanya. True. Ni kuweka tu kwa Mungu. You've tried. Yeah. But mimi, I swear, I am lucky. Like, I am so lucky. Kukumit. Sana. Like, hata hiyo, ukisikia hiyo shamba yangu ya kule. Mama Naraya amesaidia kuitoa. Like, ulikam. Na alafu sawa juwewe, umeka Dubai sana. Unajua pia ilikuwa ina tuvitu. Yeah, tuvitu. Sasa, ati Dubai kuna fanyangu wa kile. Nilikuwa nikilala late kila saa nikimuza. Ebu nipigie story ya Dubai. Exactly. Na hini hivo. Yeah, but thanks so much, Clemens. Lami pia nashukuru sana. Muli nikubali na nikakubalika. Hii tutapelekea Madhea watch. Baadaye hapo aone Clemens amesema anashukuru. Nashukuru. Yeah, but asanti sana Clemens. I wanted it to kuwa yaki manzi. Pole kama nimekuwekelea mahali kwa kamera hazijazoea. Yeah, but asanti sana. Hata Kiswahili hawajai kisikia. Wamekisikia leo. Yeah, but maybe parting shot sasa. Waweza penda kuambia nini? Watu wa Cele, like watu wa Cele's reflection. Watu wa Ukunda, wanakuona kwa Cele's reflection. Imagine. Watu wa Cele reflection. Muendelea kuwatch, msubscribe. Thank you. Na Cele, venye tu mwa mnamwona anaongeanga. Cele na kwanga Brill. Kama ajui kitu ajui. Kama anajua, anajua. Ndio maana tulianza kuchagua. Na hivyo, anakwanga tu hivyo. Watu wa Kwale, mmeniona kwa Cele reflection. Kwa hivyo pia mimi msasa. Watumie salamu. Hivyo tu watumie salamu. Na tuko huko tu. Thanks. Atu jambia watu. Umesema unafanyanga nini Ukunda? Mimi, I bake. Oh ya, umesema. Na bake sana. So, na kufanya biashara zingine. Farming, I do farming. Najua napenda farming. Clemens does everything. Mwambie tu leo unataka supplier. Uniform. Utapata. Kesho kuna uniform. I do... Kenye tu kizuri kinaleta pesa. True. Niko ndani. True. Hustler. Which is good. Tuko hapa juu tuna lazima tu hustle. Exactly. So kama as long as it's good clean money. Na ni jasho yako. Hata si God atakubless. Atakubless. Amesema atabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo atakubariki. Amen. Hey, Leo, you're very lucky. Yani, hey, thank you so much, Clemens. Asante sana. I'm telling my people they are very lucky because they have never met any of my family members. Like any of my family. Juu, nasemanga hii kazi si yao. Hii kazi ni yangu, naona. So siyezi taka nianze kulita kila mtu kwa kazi yangu. Nika uwezi nipeleka kwa bakery yako. Atisaile kuja hapa tu. Unaona, but asante sana kwa kukam. Like,
imekuwa fun, imekuwa poa sana. Me have had fun. Sijaijua vitu zingine zenye amesema leo. But thank you so much for coming. I hope mmeenjoy. I hope mmejibamba juu ilikuwa for fun. So just tell me your experience ama your relationship with your sister-in-law ama just how was it? Na nini, like, just say it hapo kwa comment. And thank you so much for watching. See you next week on Cele's Reflection. Bye!